はい。Nimesema pia barabara ambao tunajenga huko ambao zinaitwa low volume seals. These are rural access roads. Hizo barabara sipashi kuwa ati zinabeba trailer kubwa. Unaona hii tipa kubwa ambao zinabeba materials ya kujenga. Hiyo sio kazi ya hizo barabara. Na watu wajikanye. Because tutaleta mobile web bridges huko na sio Kirinyaga only. Everywhere in the country. Ukishikwa basi unalipa faini. Alright? Lakini unalipa faini, sio faini ya kuvunja mguu, lakini ni faini ya kukukanya. Usikuwa unavunja sheria, zitakuja. So tuepuke hizo barabara. Kama unataka kubeba mzigo mzito, tumia zile barabara za zamani zilikuwa zimejengwa za kubeba mzigo mzito. Barabara ya Ngurubani kutoka Makutano kwenda Embu, barabara ya Sagana kupita mpaka Embu tena, barabara ya Kirugoya kwenda Karatina, ya Sagana kwenda Karatina. Hizo ni barabara ambao ni transit roads za hiyo mzigo, Lakini ukitaka kuingiza mizigo huku ndani, fikiria watu wengine ambao wako na haja na hizo barabara, ugawe mizigo yako. Alright, eh? And nataka nirudie, watu, na tumeongea na county commissioner, watu watashikwa, wanatuharibia maendeleo yetu, watashikwa kabisa. Na wasinipigie simu vile wanazoea kunipigia simu, ati gari yangu imeshikwa, I cannot help you. Hata kama ni watu wangu wanakushika, unatuharibia kazi yetu sisi. Na koti yetu sisi. Ukiharibu hizi barabara na siku tatu, ama miaka tatu, pesa ya ku maintain hizo barabara tena itatoka kwa mfuko ya mwananchi tena. Mwanamke anauza nyanya pale kwa juzi.